Kenyatta mwenye wakiwa president wetu aliomba msamaha kwa mkuu kwa jenga na akafuta wale wakubwa wa serikali kazi, lakini wenye walibomoa ni wale tulikuwa tunawasaidia. Saa hiyo wakakuja wakawa makatel na kubomoa ile kijiji. Siku ya leo mahakama ilikuwa inakufanya kesi yetu tarehe 5. Tumekuja hapa tumeambiwa ni mission ambayo itakuwa ni mwezi. Tumesimamishwa tukiabua Kome anakuja. Hatujaelewa Kome anakuja namna gani. Ndio tuambiwe hii kesi imepelekwa mpaka kesho tarehe 6. Na tena hapo wameandika missions. Kesi ilikuwa ni hearing. Kwa nini imebadilishwa ikawa ni mission? Nani alibadilisha? Wakili wetu wametuambia wameambiwa ni mission.
of which si tumekuja mahakama kusikiza kesi. Sisi tukifika pale tunasuhiriwa kuingia. Wale ambayo wameaccuse sisi, makateli ambayo walibomua ile kijiji, wanakubaliwa kuingia mahakama. Kwa nini kama huyu mzee ndiye mwanzilishi wa kijiji na mzee Jenga 1958, kijiji walikuwa wapi? Tukianzisha hizo vitu yote tumefanya kwa hiyo kijiji. Siku ya leo naomba President Ruto atuonee huruma Mukuru kwa Jenga, makateli ambaye anasema mambo ni matatu. Hawa makateli hatuwezi ishi na wao dunia hii. Pia naye sisi tumejitolea kama mzee, kama mimi wa miaka 71, vitu yangu yote ilibomolewa. Ile nimefanya kazi kwa Wahindi, nimebaki maskini nikiwa sina chochote. Na leo hiyo hao watu wamebomoa kijiji, wanaingia mahakama kama ndio kwao. Kwa hivyo maskini ya Kenya wana mtu ambaye akuwatetea maskini. Mimi ningeomba tu serikali fikirie. Na huo mkaru asiingie, sababu huyu ni mtoto tumesalia pale, yeye amegeuka amekuwa kateli kuuza shamba. Polisi wanasuhia hawa kwa nini? Na sisi hatukufanyiwe. So tungeomba hiyo mambo, hii mzee akiwa na mimi hapa, mimi ni wa 71 miaka, na huu mzee ni wa miaka 80 ngapi, 90 inaelekea. Huyu mzee atapelekwa wapi? Manake Mukuru kwa Jenga ndio mali tulianza.
wake watakufa, bibi yake atakuja kufilisika huyu. Hawa ndio the blood people. Hawa ndio makatela. Dominic Osi Ogombe. Wacha mspiga Dominic. Dominic tumekuwa kwa Dominic. Waizi ni tumeacha pale. Tumeacha waizi. Tumeacha waizi. Dominic hebu sema waizi. Angalia, ongea kwa hii kamera sema umeachana na waizi. Dominic achana na watu. Angalia Dominic ongea. Angalia Dominic ongea sema umeachana na waizi. Na uko tayari kufanya kazi kwa wewe. Tuanze leo. Angalia. Tunataka tuanze leo. Angalia sema. Dominic ongea. Ongea. Angalia Dominic ongea. Nataka uongee. Achana na hii. Nataka uongee umeachana na waizi. Angalia unajua Dominic ungekuwa na mwizi kwa Thank you.